Yo, inakuaje mtazamaji wetu Online TV, ni kupeshara sana wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kila tunapoweka video clip yetu hapa YouTube. Lakini pia wewe ambaye bado hujasubscribe na unaangalia hizi habari zetu, ningependa usubscribe pia ubonyeze alama kengele hapo ili uwe kwanza pindi tu tunapokuwa tumeweka taarifa zetu. Hizi taarifa sio za kwetu pekee yetu, ni kwamba tunaweka ili wewe pia uzione na uzisikie na uzielewe, au sio bana? Sasa kuna issue inayomhusu bilionea mkubwa sana duniani ambaye anaitwa Bilgates na mke wake Melinda Gates, au sio bana? Hao ni wazee sasa hivi, lakini wana mikonja mirefu sana. Kama unavyofahamu, Bilgates ashakuwa tajiri namba moja duniani kwa takriban miaka kadhaa, au sio bana? Kwa hiyo sio mtu ambaye amefilisika labda au ni vipi, no, haizi filisika leo ala kesho. Ni mtu mbaye ana mikwanja mrefu. Lakini pia tunafahamu yeye ndo alogundua Microsoft. Si unajua Microsoft ndo operating system ambayo inafanya vizuri sana kwenye kompyuta yako, au sio bana? Sasa hiyo ni ya Bilgates. Sasa story inayohusu Bilgates na mke wake Melinda Gates ni kwamba wame break up, yani wameachana, wamepeana kabisa talaka, yani kwamba bana, wewe chukua 50 zako na mimi nachukua 50 zangu, wote si tuna do, kila mtu afanye mambo yake. Sasa hii inatafsiriwa kwamba mabilionea wengi sana huwa inawakuta hii. Tunakumbuka mwaka 2017 Bezos, yule mmiliki wa kampuni kubwa sana za mauzo za mtandaoni wa Amazon, sasa alibreak up na mke wake mwaka 2017. Lakini mwaka 2020 tunaona Bilgates na mke wake wameachana. Sasa sijui nini kinachoendelea kwa wenzetu matajiri, wakishafika umri fulani wanaamua kutengana. Sasa labda sijui kila mtu anakuwa ameshameki hela zake, kwa hiyo inakuwa hamna muhimu tena wa kukaa na kumwaza mtu mwingine, kwamba watu kila mtu anataka kuenjoy the rest of her life or his life yeye peke yake, si ndio bana? Aanze kula vilivyonona yeye mwenyewe kwa kutumia mikwanja yake ambayo anayo. Kwa hiyo sijui bana, kibongo bongo inakuwaje, watu nadumu miaka mingi mpaka mnazikana wote, ndio inakuwa heshima ya mahusiano, au sio bana? This is Busy on Mission na hii ni Homeland TV. Usiache kusubscribe, au sio bana? Yeah.